Niaje bro, ni nini? Ati ni nini? Mimi niko na haraka jo, mimi natoka sasa hivi hatuwezi chill. Ati? Natoka jo. Eh, mzai. Mimi si nimepitia tu hapa na kusalimia. Niko na haraka bro. Nilikuwa napita nikasema nisalimie boys wangu. Ni sawa lakini sasa hivi natoka jo. Sasa hivi niko na haraka, hata naweza kuachia ki. Mimi niende juu. Time manzi, time is not on my side. Unaenda wapi? Naenda ku meet wife. Ni wife. Eh, kutulia. Sasa nitulie nini? Sina kwambia afadhali nikuachie funguo till. Unaenda ku meet wife mugani? Niko na mali mpya, mali safi bro. New signing. Safi. Inakwambia hii ni heaven sent manze. Ni mufiti. Kila kitu 10 over 10. Sura, kafiga hivi, tabia. Mimi nakwambia nimeonekaniwa mzee. Na sasa umeamua kuifanya wife, umeimeet ama haya si hatuja meet. Leo ndio siku ya kwanza leo. Lakini lazima akue wife ule. Mimi nakwambia nishaona, nishaadiota. Yaani siku ya kwanza na ni wife decision. Yeah. Ule ni wife ule bro. Hebu kwani ni nini? Ni wife ule, mapicha nitakuonyesha. Mume kwa mkiongea? Yeah, tumekiongea. What's up? Hebu nione. Check my message. Check buda. Angalia hata venye anabonga. Angalia. Baka ushamuita babe. Babe hata nilimuita kitambo. Hizi ya leo. Sasa ni wife. Hizi mapicha amekutumia. Hata jina yake nataka kuchange. Auoni ni kama za ku download mzee? Download nini? Ule ni mtu mzuri ule. Ushaiongea na yeye? Hey, si ubonga. Hapa tu WhatsApp. Hey, WhatsApp tu text. Ushaimpigia simu? Aje. Hebu mpigie. Si ameniambia mimi nikifika tao, nimpigie tu bo, tupatane. Ndugu yangu. Ndio maana nakwambia manzi nachelewa bro. Hebu piga simu. Sasa napiga nini? So, piga simu. Piga simu kwanza uongee na yeye. Najua hata ashatoka. Babe. Tancha change jina yake hapa. Wewe unafanya nini na simu ya msupa wangu? Ati simu ya msupa wako? Si mimi nilibai simu nyingine nikaamua go test. Sasa umetestaje na namba yake yako wapi? Ati yako wapi? Eh. Nani? Msupa wangu. Ati msupa wako? Si ndio? Mzae. Wewe unapenda kuharibu vitu za marriage za watu sana wewe. Sasa mimi nimeonekana wewe ushachukua namba ya msupa wangu. Sasa simu yake unafanya nini nayo? Ati simu ndugu tulia ndugu yangu. Mimi juzi nimenunua simu mpya. Sasa hii simu nimeamua kuitest. Sasa zinikaamua waja. Sasa niwe nimekuwa nikiambia napenda. Ah, mzae nimeona uko na malines. Luga uko nayo mbaya. Ah, wewe jemu acha bana. Hizo mapicha nilidownload kwa website fulani nikakutumia. Lakini unajua mali ulinimaliza. Ulinidisha nudes. Nikashanga hapa sasa nitafanya nini? Hapa nitafanya nini? Hapo kwa nudes. Hapo venye ulinisha nudes hapo ndio ulinichanga mzee. Sasa nilichanga. Na unajua karibu utume. Ni mimi nilikwambia hey, tulia. Ulikuwa nitumie. Sasa ungenitumia unajua hapo sasa ingebidi simu niuze. Hata kama ni mpya. Ndugu yangu. Mzee achanga hizo jo. Sikia. Najua ni wakati wa baridi. Na najua uko na njaa, uko na kiangazi. Najua uko hivyo. Wewe ni wale tunasema marginalized. Eh, yeah? Wale yani ule mtu anataka kusaidiwa. Sasa wachanga ukipata tu kinamba kimekuandikia ama sijui umeenda wapi kwenda hivyo. Mzai, nikuchanue. Sasa si natafuta dem, natafuta wife jo. Nikuchanue. Yeah. Nikuchanue. Mm. Place utaenda na utaskamiwa. Mm. Kuna site. Mm. Nilidiscover. Site gani hiyo? Eh, nilidiscover mzee. Yeah. Site. Mm-hmm. 6 months ago inaitwa kenyanmatch.com. Na uko sure si wewe tutaongea na wewe? Hapana, sikia kuna site inaitwa kenyanmatch.com. Mm-hmm. Mm-hmm. Ukiingia hapo mm-hmm. watoto ni wengi. Mhm. Sasa unaingia pale, mm-hmm. una create profile yako, mm-hmm. unaweka picha zako za ukweli. Mm-hmm. Pale watu wanajielewa ama? Ndio, pale ni watu machua, watu wanajielewa. Mm-hmm. Mtu anajua anatafuta mtu kwa nini? Mnaanza mm-hmm. kuongea, ukiingia kwa hiyo site kenyanmatch.com. Mm-hmm. Hapo create profile, weka picha kaa sita nini na ukwe truthful. Verify account. Uanze kuongea na watu wanaweza. Pale mzae wacha nikwambie. Mm. Pale, mm. pale mimi naweza sema nimeenjoy services. kenyanmatch.com. Hapo sawa. Hii pesa hata nilikuwa nimeenda kubai home super cheap zitu kule tu ugali huko. Mzae lakini umepiga look.
Umefanya hata niongee. Unaenda nende. Umefanya hata. Sasa fanya hivi. Yeah. Enda pale ama nikupige mapicha hapa nje ni nini? Uweke hapo kenyanmatch.com. Ah, nita set profile. Ndio ukiona hii look sasa. Hapo sawa. Inaweza. Ah, kabisa.